Mzazi mwenzangu, mtoto wako anaweza akabakwa, whether ni wa kiume au ni wa kike. Na anapokuwa amebakwa, inawezekana kabisa asikwambie wewe, wala asimwambie mke wako, wala asimwambie mtu yote wa karibu. Huyu mtoto, ile event ya kubakwa, the traumatic event ilitokea ikawa ni mbaya kiasi kwamba ubongo wake, akili yake, the ego area, akili yake ikaenda ikasuppress ile event, ikaingiza ile undesirable feeling ambayo ipo kwenye ile event, ikaingizwa kwenye subconscious mind. Kwa hiyo ikawa ile event sio kwamba ameisahau, ila ni kwamba amekuwa convinced kwamba japokuwa imetokea ni vizuri kunyamaza kuliko kwenda kuisema. Especially kama kafanywa hivyo na ndugu. Let's say amefanywa hivyo na baba, kafanywa hivyo na baba wa kambo, kafanywa hivyo labda na mjomba, kafanywa hivyo labda na watoto wa mjomba au kina mpo, wale ambao unajua the way unajenga nyumba alafu unakaribisha watu kwa nyumba yako, alafu unawalaza na mtoto wako au unalaza karibu na mtoto wako, au majirani ambao wanakuja mara kwa mara pale nyumbani, unawaruhusu wanaingia, wanapata access na wanao. Mwisho siku labda wanafanyia hivyo. Na mara nyingi sana wanakuwa wanaweka tishio. Mfano mtoto wa kike mara nyingi anaambiwa ukisema nitakuua. Mtoto wa kiume mara nyingi anaambiwa ukisema nitakukata kidudu chako. Like that's a very common scenario. Lakini of course wanaweza kuambia vitu vingine. Ninachokisema hapa ni kwamba defensive mechanisms, psychological defensive mechanisms zinawezekana wakati mwingine zinataka zimlinde mtu. Mfano kama hii repression, hii tunaita repression. Lakini in the process ya kujaribu kumlinda mtu, zinahifadhi a traumatic event kwenye subconscious mind ambayo itakuja italipuka baadaye. Na actually hii huwa inakuja natokea huyu mtu ashaingia sasa kwenye ulimwengu wa mahusiano. Kwa unakuta binti ameshaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, anashindwa kumaintain trust na partner wake kwa sababu tayari ameshapitia traumatic event ambayo haikuwa addressed. Kwa hizi unexpressed and unaddressed traumatic events zinakuja zina influence outcome of everything that she does in her life. Mtoto wa kiume, unashangaa mtoto wa kiume amekuwa na tabia ngumu. Sio kwa sababu hii tabia ngumu ni imeanza leo, ni kwa sababu alifanywa tukio ambalo yeye kwa theme yake ni kwamba lile tukio kumbe unaweza kulifanya and you can get away with it. Kwa sababu alishuhudia yeye mwenyewe akifanywa na bado yule aliyomfanyia bado anaongea na baba. Lazima amekuja mjomba pale akamfanyia mtoto tukio. Alafu bado babake anamongea na huyu bwana kama vile ni vitu vya kawaida. Kwa yule mtoto kwa sababu anaona babake na yule alimfanyia wanaongea, au mamake na yule alimfanyia wanasalimiana vizuri, wanacheka, anafikiri kwamba wale wawili wote wana collide kwenye hii makubaliano. Kwa anajikuta kwamba hamwambii mtu na amesha experience ile kitu, hajafikia threshold ya kuongea kwa sababu her brain or his brain has hibernated this